أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الأجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu madhara ya tuhuma kwa Muislamu bila ushahidi. Dada zangu katika imani, nawahusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na semeni maneno ya uadilifu unaofaa, kisha atakutengenezeni matendo yenu na kukusameheni dhambi zenu. Na yote anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, bila shaka amepata mafanikio makubwa. Dada zangu katika imani, yeyote anayetaka mafanikio, yeyote anayetaka ustawi, yeyote anayetaka kukubaliwa na kuhesabiwa haki na kusamehewa dhambi zake miongoni mwetu sote, dada zangu katika imani, basi ni lazima sote tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuseme maneno ya kweli iliyo sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sote kwa fadhila zake kipawa cha ulimi, na akatufundisha ufasaha na uwezo wa kuwasiliana kupitia nini? Uwezo wa kuwasiliana kupitia usemi. Dada zangu katika imani, uhusiano kati ya Muislamu na Muislamu mwenzake umejengwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya undugu, mapenzi na huruma. Uislamu, dada zangu katika imani, umeleta kila kitu kinacho kuza undugu na kuongeza upendo miongoni mwa Waislamu, na sheria ya Kiislamu inahimiza hilo. Na thawabu, dada zangu katika imani, zimeamriwa kwa ajili ya wale watakaozingatia na kufuata hilo kwa ikhlas. Hata hivyo, dada zangu katika imani, Uislamu pia umekataza kila kitu kinachovuruga maelewano ya undugu miongoni mwa Waislamu na kusababisha mfarakano, mgawanyiko, utengano na uadui na kadhalika. Umezuia kadhalika njia zinazoelekea huko. Na katika sheria ya Kiislamu kadhalika kuna adhabu katika dunia hii na akhera inayofaa kwa wenye kwenda kinyume na sheria ya Kiislamu miongoni mwetu sote. Dada zangu katika imani, kila mmoja ya dhambi hizi, dada zangu katika imani, kubwa kuliko za mwisho, nazo ni giza juu ya giza katika dhambi hizi zote. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru kuepuka tuhuma, sifa hii ya tuhuma nyingi, kama tahadhari ya kuanguka katika dhambi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm. Enyi mlioamini, epukaneni na dhana nyingi, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith wala tajassasu wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwanan. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jihadharini na tuhma, kwani tuhma ni usemi wa uongo zaidi. Msipelelezane, msitafutane makosa ya kila mmoja, msishindane, msihusudiane, msichukiane, msigeuziane kisogo, na kuweni watumishi wa Mungu kama ndugu.
Dada zangu katika imani, anasema Muslim scholar mkubwa Al-Qutubi, Allah amrehemu, kuwa maana halisi ya tuhuma hapa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shtuma isiyo na sababu, na ni kama mfano wa mtu anayemtuhumu mtu kwa zinaa, kwa mfano, bila ushahidi wowote, yani unaomkabili au unaostahili. Ndio maana inahusiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msipelelezane. Hii ni kwa sababu mtu ambaye ana wazo la tuhma na anataka kuthibitisha hilo, kwa hivyo anapeleleza, anachunguza na anasikiliza, na ilhali tumekatazwa kufanya hivyo. Dada zangu katika imani, sheria tukufu ilikuja kutatua chanzo cha uovu miongoni mwetu sote Waislamu, kufanya milango inayopelekea katika uadui na chuki, na kunyamazisha ndimi zinazokashifu sifa. Hakuna, dada zangu katika imani, shutuma inayokubaliwa katika sheria ya Kiislamu isipokuwa kwa mashahidi waadilifu. Dada zangu katika imani, imekuja katika kisa kimoja kuwa mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huku akiwa na mashaka kuhusu mkewe, yani mashaka yale yani yakimtafuna na mawazo mabaya kumuhusu mke wake yakimzunguka, kwa sababu mkewe alijifungua mtoto mweusi wa kiume tofauti na rangi yake na ya mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoa shaka moyoni mwake na kumuuliza rangi ya ngamia wake. Akasema yule mtu, yani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani rangi ya ngamia wake ni ngamia yake, yani rangi ya ngamia wake wote ni nyekundu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza yule mtu, je, kuna rangi ya kijivu kati ya ngamia hao wako? Akasema ndio. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza yule mtu, ni vipi inapatikana rangi ya kijivu kwa ngamia wako na wote ni wekundu? Akasema yule mtu kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda ni kutokana na sifa ya urithi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mtu, labda pia huyo mwanao rangi yake ni kutokana na sifa ya urithi. Dada zangu katika imani, ni wajibu kwetu sote kama Waislamu kuwafikiria ndugu zetu mema tu, na ikiwa shaka yoyote itaingia nyoyoni mwetu, ni haramu kwetu kutenda kulingana na shaka hii. Hatupasi, dada zangu katika imani, kupeleleza au kuwasema ndugu zetu kwa ubaya. Ni wajibu kwetu kama Waislamu kujilinda kutokana na tuhuma zinazofanya nini? Tuhuma zinazojitokeza nyoyoni mwetu kuhusu ndugu zetu, kwa kuzishinda na kuziondoa moyoni mwetu, ili nyoyo zetu yani ziwe sawa kwa ndugu zetu Waislamu, kwani siri za nyoyo zinajulikana tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa nyota zinazong'aa za taifa, mfano wa kuigwa katika kuwa na iman njema kwa waumini wenzao. Huyu ni Abu Ayub al-Ansari, mfano mzuri. Mkewe Ayub akamwambia, ewe Abu Ayub, husikii watu wanasema nini kuhusu Aisha radhiallahu anha? Akasema ndiyo, na huo ni uongo. Je, wewe Ayub? Mtume Abu Ayub akamuuliza mkewe, wewe Ayub, ungependa hivyo? Akasema hapana, wallahi nisingependa hivyo. Na kwa hayo, dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua kuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kuwa na dhana njema, na akawaelezea kwamba hali ya msingi ya muumini ni nini? Ni usalama. Dada zangu katika imani, miongoni mwa njia tu tunayoweza kujiepusha na sifa hii mbaya ya kuwashtumu watu ni kwanza kabisa kuiga mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wake watukufu na watangulizi wema, na mtazamo wao mzuri, na kushughulika
na kushughulika kwao na uvumi na uongo na kuhifadhi vifungu vya mapenzi miongoni mwao. Pili, njia ya pili tunayoweza kuepuka naye sifa hii mbaya ya tuhuma ni kuwalea watoto wetu vizuri tangu miaka yao ya mwanzo kwa kuzingatia imani njema, yani ili wawe na ustawi, mbali na sifa hii mbaya ya kushutumu watu au hata kushutumiwa. Njia ya tatu tunaweza kujiepusha naye na sifa hii mbaya ya kushutumu au kushutumiwa ni kujiweka mbali, yani mahali pa watu wengine, yani kujiweka mahali pa watu wengine, na hii ni tiba ya kimungu na dawa ya Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongoza nayo waumini na kufanya nini, na kuwafundisha. Hii ni kwa dalili ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, suratu Nur aya ya 12. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, law idh sami'tumuhum dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayra wa qalu hadha ifkum mubin. Mbona mliposikia wanaume na wanawake walioamini hawakufikiria mema na kusema huu ni uongo dhahiri? Kwa hivyo dada zangu katika imani, mwenye kheri na utukufu aliwafanya wahisi kwamba waumini ni kitu kimoja, na madhara ya mmoja wao ni madhara ya kundi nzima. Kama kila kitu mumin alihisi jambo hili, yani la tuhuma dhidi ya Aisha radhiallahu anha, wakati yani ilitolewa na ndugu yake Muislamu na akajiweka mahali pake, hili ingemfanya awafikirie mema wengine. Dada zangu katika imani, njia ya nne ya kujiepusha na sifa hii mbaya ya tuhuma na kutuhumu watu ni kuzidisha imani kwa kutenda matendo mema na vitendo vya utiifu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kutibu magonjwa ya moyo kama vile wivu, uovu, saliti, chuki, dharau na mengineo. Dada zangu katika imani, ama njia ya tano ya kuweza kujiepusha na sifa hii mbaya ya tuhuma ni kwamba tunapaswa kutafuta visingizio kwa ajili ya waumini wenzetu. Ibn Sirin, mwanachuoni mkubwa Ibn Sirin, mfasiri wa ndoto, Allah amrehemu, alisema ukisikia jambo kuhusu ndugu yako, yani mtafutie udhuru. Usipopata udhuru, basi sema labda ana udhuru ambayo mimi sijui. Kutafuta visingizio huiondolea roho uchungu wa tuhuma zisizo na msingi ambazo yani huishughulisha na kuisumbua nafsi. Pia huhifadhi mapenzi na kuilinda isififie na kuisha. Dada zangu katika imani, kadhalika Abu Hamid, Allah amrehemu, alisema ni salama zaidi kukosea katika kuwa na maoni mazuri kwa Muislamu kuliko kuwa sahihi katika kuwashambulia. Kwa mfano, ikiwa mtu angekaa kimya kuhusu kumlaani Iblis au kumlaani Abu Jahal au kumlaani Abu Lahab au yoyote anayetaka miongoni mwa watu waovu kwa maisha yake yote, ukimya hautamdhuru au haungemdhuru. Lakini ikiwa angeteleza kwa kumshambulia Muislamu kwa kitu ambacho hana hatia nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi angeangamia. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuepushe na sifa hii mbaya ya kutuhumu watu au watu kuwatuhumu wengine. Shukran jazila wa barakallahu fikum.